Orere bururi uthiete na mbere na gwicurani uhoro wigie utheri wa atumia hindi ya kahinda kao ka mweri. A Kenya ni moritio matigage kwaria cia kahinda ka mweri na miheho. Kuona noyo njereria ingeni na muthutukanio na gicionoko kiria gikoragwo githiururukiirie ndereti ino. Na nafikiri wakati imefika mambo ya kusikia aibu ya ishe, tuongeleyo mambo waziwazi. Semeni waziwazi. Mubunge wa kaunti ya Isiolo Mumina Bonaya augete airetu aingi makoretwo makigerera ihinda iritu ni kwaga tauro cia utheru, amwe magitira mathukuru guku angi magicungiririo kuona na kimwiri na arume niguo mone tauro ici, undu uria wongereire namba nene ya aria maroha nda cia tene. Aibu itakuwa wakati huo mtoto msichana atapata mimba kwa sababu mwanaume amemdanganya na pesa. Na yeye amedanganyika kwa sababu anataka pesa ya kununua nini? Sodo. Hata kutoka shule anatoka kwa sababu ile ile kuona aibu na anachekelewa na wenzake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba anakuwa na uoga ile mpaka anatoka hata shule. No ona kureo uguo. Rita na nereiketio ria guthaitira mwana wa kahi na kumwikirira na gikiro kia iguru ta wa kairitu. Kuona kwa ihinda iraya mwana wa kahi akoretwo atiriketwo atari na mumurumbuya. Na kuria arorira hari cieko cia wikinai na unyui wa ndawa cia kurebia. Vijana wamesaulika kabisa walai dunia. Vijana wame sinukweli? Wakati wasichana pia wanapelekwa juu, hata vijana naye wachukuliwa pelekwa wapi? Doine ha Inoro TV yetoge toga wa boy. Tuipe hedhi heshima, tusiweke masomo hatarini.